أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja ndani ya wakati kama huu katika siku ya Ijumaa, siku ambayo ndiyo sayyidul ayyam. Katika siku zote siku bora ni siku ya Ijumaa, kwa lengo la al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, tuamrishane yale ambayo kwamba ni mema na tukatazane yanayojulikana kuwa ni munkar, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas na atupe taufiki katika haya tunayoyazungumza, na tusiwe ni kama mshumaa. Mshumaa ukiuwasha watu hupata mwangaza, lakini mshumaa wenyewe huwa wateketea. Wala tusiwe ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja ndani ya Al-Qur'anul Karim aliposema, lima taquluna ma la taf'alun, na alipowataja katika aya nyingine, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Mwenyezi Mungu atujalie tuyazungumzayo na sisi tuweze kuyatabikisha, ili tupate ile daraja ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kikamilifu. Waislamu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipokuja, miongoni mwa malengo makubwa aliyokuja nayo ni kuzitahirisha hizi nafsi, nafsi ambazo zilikuwa zimejaa chuki, zilikuwa zimejaa uhasidi, zimejaa kijito, zimejaa vitimbi, zimejaa kujiona. Kila sifa mbaya unayoijua ambayo mwanadamu anayo, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kumswafisha mwanadamu na tabia kama zile. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akazungumza akisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si jambo jingine nimetumilizwa mimi Muhammad nizikamilishe tabia nzuri, tabia tukufu, tabia ambazo lau Waislamu watashikana nazo, tabia ambazo lau Waislamu watajipamba nazo watafaulu katika hii dunia na watafaulu katika akhira.
Hii ndiyo kazi kubwa aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na miongoni mwa tabia ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alikuja nazo na akawafundisha umma wajipambe na tabia kama hizi ni tabia ya arifku. Mwanadamu ni lazima katika maisha yake, ili aweze kufaulu, ni lazima ajue ni mahali gani atakikaniwa awe mpole na ni mahali gani atakikaniwa awe mkali. Si kila mahali mtu huwa mkali na si kila mahali mtu huwa mpole. Kuna baadhi ya sehemu Bwana Mtume ametufundisha, baadhi ya sehemu fulani Muislamu lazima awe mpole, na kuna baadhi ya nyakati zikifika lazima Muislamu awe mkali. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliposema, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa, Mwenyezi Mungu ni mpole na yuwapenda upole. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala ghairi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpa. Ikiwa mtu ni mpole, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu humpa, mambo yale mtu mkali hapendi. Na hadithi mbalimbali ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aizungumzia tabia hii kuonyesha ya kuwa ni tabia bora ambayo Muislamu atakikana ashikane nayo katika maisha yake yote. Lakini tunapozungumza upole, ndugu zangu, twamaanisha nini? Tunapozungumza upole twamaanisha mtu kujua kuyaweka mambo mahali pake. Tunapozungumza upole twamaanisha kila sehemu wajua sehemu hii utaamiliana nayo namna gani. Ni wapi yatakikana sauti yako iwe juu, ni wapi yatakikana vitendo vyako viweko juu, na ni wapi yatakikana sauti yako na vitendo vyako viwe vya chini. Hii ndio tunapozungumza upole. Na ndio utamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha upole katika maneno yake, na ametufundisha upole katika vitendo vyake, bali Mtume alitufundisha upole katika kila jambo alilokuwa akilifanya Bwana Mtume Muhammad. Ndani yake utamkuta Mtume alikuwa akitufundisha vipi utaamiliana na mambo zamani yanapotukia. Waislamu, utamsikia mtu yuwasema, hakuna anayeweza kunichezea mimi. Nikiingia nyumbani kwangu watu wote huwa wana attention, nikiingia nyumbani kama TV imewashwa itazimwa, ikiwa watoto wameketi watasimama, ikiwa mama yuko jikoni lazima akimbie mbio kwanza aje. Yaani mwanadamu yuona raha kwamba yeye katika nyumba yake yuishi kama simba. Kwa hivyo walioko chini wote, mke na watoto wote, ni kama paka na ni kama mbuzi, wakimuona simba waogopa wasije wakaliwa. Na utamuona mtu yuajisifu, aona kwamba hizi ndiyo tabia nzuri ambazo mwanadamu atakikana ishi nazo. Hasha wakalla. Arrujulatul haqiqiyya, uume wa kihakika. Ili mwanadamu aambiwe ni muume mzuri, ili mwanadamu aambiwe ni baba mzuri, ili aambiwe ni mwalimu mzuri, ni lazima ajue kuyaweka mambo mahali pake. Kila vazi au kila tukio, ajue tukio hili nitalivalia nguo gani ili niamiliane na tukio kama hili. Na hapa ndipo tutakapomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake, namna gani alitokuwa akiamiliana na watu, wakati mwingine akiamiliana na watu kwa upole, na wakati mwingine Bwana Mtume akiamiliana na watu kwa ukali.
utamuona mtume katika sira yake. Muangalie mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, anavyokuwa mpole anapoingia nyumbani kwake. Msome bwana mtume anavyokuwa mpole mbele ya wakeze, bal wakati mwingine hutokea jambo la kumfanya mtume awe mkali, lakini mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hawi mkali, bali utamuona taswarufati zake alikuwa akikabiliana na mambo kwa njia ya utaratibu, ila yakivuka mipaka. Hadithi ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, ma daraba rasulullah sallallahu alayhi wa sallama shay'an qattu wala khadiman wala bara'atan illa an yujahida fi sabilillah. Mama Aisha asema mtumi hakuinua mkono kumpiga mtu yoyote, hakumpiga mfanyikazi, hakumpiga mke, wala mtumi hakuinua mkono yuwa mpiga yoyote. Mama Aisha asema illa an yujahida fi sabilillah, illa ikiwa ni mambo ya jihadi utamkuta mtumi amesimama yuwapigana, kwa sababu haya ni masala mingine. Lakini muangalie mtumi namna alivyokuwa akijua kuamiliana ndani ya nyumba. Ni nani ambaye katika nyumba yake haudhiwi? Nani? Kila mmoja katika nyumba yake akifurahishwa leo, kesho kuna jambo litatokea litamuudhi. Kila mmoja katika nyumba yetu akifurahishwa asubuhi, pengine jioni kutatokea jambo litamuudhi. Lakini muangalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku mtume alipochelewa kuja nyumbani, na ilikuwa ni siku ya mama Aisha, mtume alikuwa na wake wengi, ni siku ya mama Aisha. Mtume alipoingia na mama Aisha akiangalia muda, aona mtume amechelewa leo kuingia nyumbani. Akiingia ule uke, mama Aisha ukamwingia, akawa amuuliza mtume, aina kunta mundhu liyom, leo ulikuwa wapi? Hujakuja kuanzia asubuhi na leo ni siku yangu. Mtume akamwambia, kuntu inda ummi Salama, nilikuwa nyumbani kwa ummi Salama. Mama Aisha akashangaa, siku yangu, wenda kwa mwingine? Akamuuliza mtume, ama tashbau min ummi Salama, huyu ummi Salama yeye humshibi? Sawirisha, ni mtu mwenye wake wawili, halafu mke akuuliza, kweli humshibi yule? Wakati ni mke wako, wamwangalia, wamfanyia kila kitu. Yule mke utamjibisha ufidhuli namna gani? Kwanza utaona yuaingilia, aingilia mipangilio yako. Pili utaona kwamba yuaingilia mambo ambayo kwamba hayamhusu. Lakini muangalie bwana mtume Muhammad alayhi salam alivyokuwa mpole. Alipoulizwa ma tashba'u min ummi Salama, humshibi ummi Salama, hadithi yasema fatabassama rasulullah, mtume alismile. Hakumwambia nimeshiba, hakumwambia sishibi, la, hayo ni mambo mtume ayajua yeye. Fatabassama rasulullah, mtume akasmile. Mama Aisha akamuuliza mtume, nataka nikuulize, ukienda katika uwanja ukiona kuna miti miwili, mmoja ushaliwaliwa, mmoja haujaliwa kabisa, wewe utakula upi? Yule ngamia wako utamwacha ale mti gani? Mtume akamwambia, nitampeleka katika ule mti ambao haujaliwa ale. Mama Aisha akamwambia, basi mimi na hao kina Ummu Salama ndio tofauti yetu, wale kabla ya wewe walikuwa na waume wengine, lakini mimi umenipata sijakuwa na mume sampuli yoyote. Lakini tunachokitaka sisi ndugu zangu, angalia tasarufati alizokuwa nazo bwana mtume Muhammad alayhi salam. Hakumtolea ukali wala kumwambia kwamba hayakuhusu, la, mtume kikubwa alichokifanya alitabassam, kisha yale yaliyobakia akamjibu kwa raghba ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Huyu ndiye mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani anavyotufundisha namna ya kuishi, namna gani mwanadamu awe mpole. Ukimwangalia mtume alivyokuwa akiishi na wafanyikazi,
Sayyiduna Anas alimtumikia mtume miaka 10. Mtume alipoingia Madina, kila mmoja alimpelekea zawadi mtume. Yule mwingine alimpelekea chombo, mwingine alimpelekea nguo, mwingine alimpelekea jamvi. Watu wa Madina kila mmoja ameangalia ni kitu gani nitampelekea mtume nyumbani kwake kikamsaidie. Ummu Sulaim ni mwanamke maskini, akiangalia hana kitu, lakini ana mtoto wake aitwa Anas, ana miaka 10. Akamshika mkono akaenda naye kwa mtume, akamwambia: ya Rasulullah, watu wote wamekuletea zawadi, lakini mimi sina ila zawadi yangu. Nimemleta mtoto wangu Anas, nimemleta akutumikie wewe, hana kazi nyingine, akutumikie mpaka wewe uondoke duniani au mtoto wangu Anas aondoke duniani. Hii ndiyo daraja kubwa aliyoipata Anas ibn Malik. Alikuwa ni mtumishi wa bwana mtume Muhammad. Mtume akitaka kujisaidia, Anas ndiye mwenye kumpelekea maji. Mtume akitaka mswaki, Anas ndiye mwenye kumletea mtume. Mtume akitaka kuingia mahali, Anas ndiye mwenye kumchukulia mtume viatu. Daraja kubwa. Anas alimtumikia mtume miaka 10. Mtume akifa, Anas ana miaka 20. Asema Anas: khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nilimtumikia mtume miaka 10. Fama qala li, hakuna mbia katika kitu chochote, hakuna mbia lima fa'alta, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya vile. Asema mtume hakuna mbia kabisa. Jambo likimfurahisha atasema, na ikiwa jambo limemuudhi alikuwa akinyamaza bwana mtume Muhammad. Ndio muamala wa mtume na watumwa na wafanyikazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuatembea, akiangalia mbele akamwona bwana mmoja yuampiga mtumwa wake, Abu Mas'ud al-Badri. Mtume akawa yuwaita: Aba Mas'ud, ya Aba Mas'ud, ya Aba Mas'ud. Abu Mas'ud yasema: kwa hasira nilizokuwa nazo, nilikuwa siisikii sauti ya mtume Muhammad, mimi nampiga tu mfanyikazi wangu. Asema mpaka mtume alipofika karibu, ndipo nikaitambua sauti ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nikaacha kumpiga yule mtumwa. Angalia maneno ya mtume Muhammad. Mtume amwambia: i'lam Aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, jua kuwa Mwenyezi Mungu aweza kukuadhibu wewe zaidi ya hivi unavyomwadhibu huyo kijana. Abu Mas'ud akamwambia mtume: huwa hurrun ya Rasul Allah, nimemwacha huru, sitomwadhibu tena, kuanzia leo ni muungwana. Mtume akamwambia: ama wallahi law lam taf'al la lafahatka an-nar, lau usingelimwacha huru ungelikwenda ukachomwa na moto siku ya kiyama. Utaiona huruma ya mtume Muhammad imeingia, wacha kwa wakezi mpaka kwa wafanyikazi mpaka kwa watumwa wote, bwana mtume Muhammad alikuwa ana upole na wao. Msome mtume Muhammad alayhi salam alivyokuwa na huruma kwa watoto. Anas ndiye aliyesema: ma raaitu ahadan kana arhama bil iyal min rasulillah. Asema sikuona mtu ambaye alikuwa ni mpole kwa watoto na kwa watu wa nyumbani zaidi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulizungumza wakati fulani katika makamu haya haya tuliyoko, kwamba mtume alifikia daraja wakati mwingine alikuwa akitambaa kwa miguu yake, mikono yake mbele na magoti yake. Mtume yuatambaa, Al-Hasan wal-Husayn wako juu ya mabega, wako juu ya mgongo wa mtume Muhammad alayhi salam. Mtume yuatambaa nao. Safari moja Sayyiduna Umar akaingia, akaona yale mandhar, akawaambia watoto wa, akawaambia wajukuu wa mtume Hassan na Hussein, akawaambia: ni'mal rakibu tahtakuma, kipando kizuri
ni hicho kilichoko chini yenu, akimkusudia mtume. Mtume akamwambia Sayyiduna Umar, wa ni'mal farisani huma, na kama kuna watu wanaojua kupanda farasi basi ni huyu Hassan na Hussein sallallahu alayhi wa ala alihi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiingia katika swala amembeba Umaima, mtoto wa Zainab binti yake. Mtume amembeba Umaima na yuwaswali naye. Mtume ikifika mahali pa kurukuu yuwarukuu naye, ikifika mahali pa kuitidali yuwaitadili naye, akienda kusujudu yuwamweka kando kidogo mtume yuwasujudu, kisha baadaye kama yuwasimama yuwamshika, yuwasimama naye huku amembeba. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad na watoto. Hivi ndivyo namna Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivyokuwa ana huruma na watoto. Upole wake na watoto ulifikia mahali hapa. Na ndiyo Mtume siku moja amemshika mtoto wake, mjukuu wake yuambusu Hassan. Kuna mbedu yamekuja pale kando, akamwangalia Mtume, kisha akamuuliza Mtume, atukabiluna sibyanakum, hivi nyinyi watu wa Madina, mtu mzima unkosa kazi ushika mtoto wa mbusu, tabia gani hii ya Muhammad? Mtume akamuuliza, ama atukabiluna sibyanakum, hivi nyinyi huko kwenu huko mashambani hamtu mzazi apate muda wa kumbusu mtoto wake? Yule akamwambia, wallahi nina watoto kumi, sijawahi kumbusu hata mmoja. Watoto kumi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, ikiwa watoto wako kumi hujambusu hata mmoja, sasa nawezaje mimi kukusaidia ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa huruma katika moyo wako? La yurhamu man la yarham. Ikiwa mtu hana huruma na wengine, na yeye hapati huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa mpole zamani mtu anapokuja kumuomba. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas, alipokuwa ameletewa mali yuwaigawanya, na mtume amevaa kishali sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja mmoja katika mabedwi akakishika kile kishali kwa nguvu, akakivuta mpaka mtume akageuka mwili mzima, kile kishali ikawa kimetoa alama katika shingo ya Mtume Muhammad. Kisha amwambia mtume, a'tini min mali llahi alladhi a'taka, nipe katika hizo mali ambazo Mungu amekupa, nipe na mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana uwezo wa kukasirika, ana uwezo wa kuambia maswahaba mpigeni, lakini mtume kikubwa alichokifanya, alitabasam kisha akawaambia maswahaba waliokuwa wakitoa, akawaambia mpeni na huyo kitu kichache. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akimfundisha mtu asiyejua. Waislamu ndugu zangu, mwajua kwamba kuna baadhi ya misikiti ukifika, na pengine kama Mombasa haijatokea ni kushukuru, lakini katika baadhi ya nchi jirani mambo yamefanyika. Mtu akiingia msikitini na kanzu kidogo imeshuka chini ya macho ya miguu, kuna mtu mlangoni anketi na makasi, shekhe, hapa lazima tuikate hii suruali yako au tuikate hii nguo yako ije mpaka kwenye magoti au ije mpaka katika muundi. Swali ambalo kwamba ni lazima tujiulize, ikiwa mtu hajui, hivi ndivyo alivyokuwa akifundisha Mtume Muhammad? Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameketi katika majlisi azungumza na maswahaba, akaja mbedwi, mtu wa mashambani ambaye kazi yake ni kuchunga mbuzi, aitwa Muawiya ibnul Hakami As-Sulami, amekuja akaketi katika majlisi ya mtume. Amsikia mtume amwambia maswahaba, mtu akichemua aseme alhamdulillah, wewe uliyoko kando yake mwambie yarhamukallah, wewe uliyechamua mwambie yahdikumullahu
wa yuslihu balakum. Yule bwana akaondoka akachukua mbuzi zake akaenda zake mashauko yualisha na hajui kinachoendelea, lakini yale maneno alikuwa ameyabeba. Amefika siku nyingine msikitini, mtume yuwaswalisha na yeye ameshika udhu amefunga swala, aliyoko kando yake akachemua. Na hapa nyuma alimsikia mtume akizungumza nini, mtu akichemua akisema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah. Yule anayeswali alipochemua akasema alhamdulillah, na kishiki fikhi ni sawa, ikiwa mtu yuwaswali kusema alhamdulillah si makosa. Lakini na yeye akamwambia yarhamuka Allah, na katika swala hufai kumwambia mtu yarhamuka Allah, ni maneno utamwambia mtu nje ya swala, lakini hajui. Akasema yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Watu msikitini wakaanza kumwangalia, na watu wa swali wakati huo, ni ule wakati sheria haijakuja mtu akiswali kuangalia mbele. Ilikuwa mtu akiswali aweza kuwa yuwaswali na yuangalia dirisha, yuangalia hivi, mara yuangalia juu, kipindi hicho haijakuja. Watu wote msikitini wamemgeukia wamwangalia yeye. Huyu bwana akiona watu wamwangalia akamwambia malakum tandhuruna ilayya, mbona mwaniangalia? Watu katika swala, mbona mwaniangalia hivi? Maswahaba wakaanza kupiga piga mapaja yao kama ishara ya kumwambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yule bwana akaelewa kwamba haya mapaja asingelipigwa ila tafsiri yake yusmitunani, wananyamazisha. Akanyamaza, akaswali, akamaliza. Sasa angalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa yuwajua kumfundisha asiyejua. Mtume baada ya swala akauliza aina almutakallimu fi salah, yuko wapi aliyekuwa akizungumza katika swala? Huyu bwana ameingiwa na wasiwasi, pengine leo nitapigwa, pengine leo nitaambiwa nini. Lakini yeye mwenyewe asema wallahi ma raaitu mualliman ahsana min rasulillah, sikumwona mwalimu zaidi ya mtume Muhammad. Nimekwenda mbele ya mtume, mtume akanambia inna hadhihi salata la tasluhu li shay'in min kalami nnas, hii swala haifai mtu kuzungumza ndani. Innama fiha at-tasbihu wat-tahmidu wat-takbir, ukinja kwenye swala ni kusema subhanallah, ni kusema Allahu akbar, ni kusema alhamdulillah, lakini usizungumze mambo yote ya kibinadamu katika swala. Huyu ndiye mtume Muhammad. Leo ikiwa sisi ndugu zangu, watu hutoa masidi ya kutukanana, watu huzungumza katika mimbar wakakashifiana, watu huketi wakazungumza kama kwamba ile pepo ni yao na moto ni wao, humtia mtu peponi wanayemtaka, wakamtia mtu motoni wanayemtaka. Muangalie mtume upole wake alivyokuwa akiwafundisha watu wasiojua. Na ndiyo maana huyu bwana aliketi mpaka wakati mwingine, katika siku hiyo hiyo huyu bwana akainua mikono akazungumza kwa sauti kubwa akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, ewe Mola, hiyo rehma, hiyo pepo nitie mimi na Muhammad tu, hao wengine wote hawa waliokuwa wakimtolea ukali wote usiwatie peponi. Mtume akamgeukia akamwambia ya hadha laqad hajjarta wasi'an, umemtia dhiki Mola ambaye kwamba ni mkundufu, rehma yake yatutosha sote na wengine. Lakini angalia ni kitu gani kilichomvutia, ni ule upole alioonyeshwa na bwana mtume Muhammad. Muangalie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku alipokuja sahaba mbedwi akasimama katika kipembe cha msikiti akawa yuwakojoa, masahaba walipokuwa wataka kumkataza mtume akawaambia da'uhu, mwacheni amalize. Mtume hakumwambia toka, wala hakumwambia zuia mikojo ukaimalize nje. Hata akimwambia kamalize nje, tayari pale mahali pamenajisika. Mtume Muhammad aliwaambia mwacheni amalize.
Yule bwana akamaliza kukojoa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Mtume akawaambia maswahaba, chukueni ndoo ya maji mmoja mumwage pale mahali alipokojoa. Kisha Mtume akamwita yule bwana akamwambia, hii ni misikiti, ndani yake hakufai vitu kama hivi, ndani yake hakufai najisi. Akawa Mtume yuwamfundisha billati hiya ahsan, kwa njia nzuri, njia ambayo kwamba huyu bwana hakuona kuwa labda Mtume amemuingilia katika karama yake au katika utukufu wake. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Na ndio tunapozungumza ndugu zangu kuwa katika mambo aliyofaulu nayo Mtume ambayo leo yuwatufundisha ni mwanadamu awe na mizani, ajue ni mahali gani atakikaniwa awe mkali, ni mahali gani atakikaniwa awe mpole. Bila ya hivi ndugu zangu, sayakhtalitul habilu bin nabil, mambo yatachanganyika. Bila ya hivi ndugu zangu, mahali patakuwa pahitajika upole, mwanadamu ataona kuwa atumie ukali. Mahali pahitajika kutumika ukali, mwanadamu ataona kuwa atumie upole. Lakini ukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad, utaona kwamba kila kitu alikuwa akikiweka pale mahali panapostahiki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukizungumza kwamba alikuwa ni mpole, haimaanishi kwamba Mtume alikuwa wakati mwingine si mkali. La, Mtume Muhammad wakati mwingine alikuwa ni mkali. Mtume alayhi salam alipoletewa yule mwanamke Fatima al-Makhzumia, huyu ni mwanamke alikuwa ni mwizi, lakini wizi wake ulikuwa ni wizi wa kimpango, ni aende kwa mwenzake amwambie ni azime safuria. Akiazimwa akiondoka nayo hairudi tena, na yule akija akimwambia safuria iko wapi, atakula viapo vyote kuwa hujanipa safuria. Haya ndiyo maisha aliyokuwa yuwaishi, mpaka walipokwenda kushtaki wanawake kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipoitwa alikula viapo vyote kuwa yeye haazimi vyombo kwao, lakini Jibrili akaja akamwambia Mtume ni mrongo, mwizi, na akatwe mkono. Wale Bani Makhzum jamaa zake wakawa waulizana, hivi Fatima al-Makhzumiyya, Kiswahili sisi al-Watan, sisi wa miji kwa lugha ya leo, sisi kina fulani, msichana mmoja katika watu wetu akatwe mkono? La, haiwezekani. Wakamtuma Usama ibn Zaid, nenda ukazungumze na Mtume asimkate Fatima mkono, tuko tayari kulipa pesa. Usama akaenda kwa Mtume yuwamueleza, soma hadithi, Usama yuwazungumza nini, asema fatama'ara wajhu rasulillah, ule uso wa Mtume nimeuona umebadilika. Mtume alijaa hasira, kisha akawa yuwanaambia atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, hivi washufaia katika haddi, mwanamke ni mwizi, Mwenyezi Mungu asema tumkate mkono, wewe Usama waingilia katikati asikate mkono. Wallahi lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat lakatatu yadaha. Sasa muangalie Mtume Muhammad, ule upole aliyokuwa nao, lakini kwa tukio ambalo kwamba limemkabili ilikuwa ni lazima mtolee ukali Usama ibn Zaid. Mtume Muhammad pamoja na upole aliyokuwa nao, msome katika vita vya Uhud, wakati watu walipokuwa wakipigana, Waislamu wamekimbia, Mtume mbakia na watu takriban saba au kuzidi kidogo. Ibn Kamia ametoka na silaha mbio iwaja, awaambia watu nionyesheni Muhammad yuko wapi, leo nataka nimuue. Pamoja na upole aliyokuwa nao Mtume Muhammad, lakini hapa ilikuwa si mahali pa upole. Mtume akamwambia maswahaba, mwacheni aje, mwacheni wale nguzo tupige naye. Mtume amwambia la, niacheni mimi. Ibn Kamia amekuja mpaka akimkaribia Mtume, Mtume ametoa jambia kwa huyu sahaba aliyoko kando yake, akamshindilia nalo Ibn Kamia la tumbo, akaanguka akafa na hakuweza kumdhuru Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad.
alikuwa akijua namna ya kupima mambo. Siku Mtume alayhi salam alipokuwa nyumbani kwa mama Aisha, akaingia mama Safia, ni katika wakeze Mtume mfupi wao alikuwa ni Safia. Mama Safia akazungumza na Mtume alipotoka, mama Aisha akaanza kumsengenya mama Safia mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, hasbuka min Safia, kama kumwambia huyu Safia sio mpenda nini, huyu Safia ni ule ufupi wake au mpenda kitu gani kwa huyu. Lakini muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa mama Aisha ni mkewe, lakini makamu aliyofika ilikuwa si makamu ya kumchekea. Mtume alayhi salatu wasalam akawa yumtolea ukali mama Aisha, akimwambia, umezungumza neno baya, maneno uliyozungumza lau yatachanganywa na maji ya bahari, maji ya bahari yatabadilika ladha yake, ile chumvi itaondoka. Huyu ndiye Mtume Muhammad, upole aliyokuwa nao hauna mfano. Lakini katika baadhi ya mambo yakitokea na ukali aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utauona ukali wake ulikuwa hauna mfano. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muangalie Mtume alipomtolea ukali Sayyiduna Umar. Wakati Sayyiduna Umar alipopita kwa rafiki yake Yahudi, akamwandikia maneno katika Taurat. Sayyiduna Umar akiyasoma akayapenda, akaja nayo kwa Bwana Mtume Muhammad akawa yumsomea. Muangalie Mtume alibadilika kiasi gani. Mtume alikasirika, akawa amuuliza Sayyiduna Umar, amutahawikuna fiha ya ibn al-Khattab, je, mna shaka na Qur'ani? Sayyiduna Umar akawa amwambia Mtume, raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Huyu ndiye Mtume, ndugu zangu, na ndiye ambaye kwamba tukimsoma historia yake tutajua ni namna gani alivyokuwa akiyapima mambo na namna gani alivyokuwa mambo akiyaweka katika mizani. Waislamu ndugu zangu, kuwa mkali kuvuka mipaka kama tulivyotangulia kuzungumza, kuwa mkali kuvuka mipaka na ukawa waona raha kwa kuwa wewe ni mkali mpaka watu wote wa kuogopa, si katika akhlaki za Bwana Mtume Muhammad. Na kuwa mpole kuvuka mipaka mpaka mambo yaharibika, wewe bado umeshikilia kuwa ni mpole, si katika akhlaki za Mtume Muhammad. Akhlaki za Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni kuyapima mambo kwa mizani mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyapima mambo, je, hapa nilipo ni mahali pa mimi kuwa mkali au ni mahali pa mimi kuwa mpole? Ikiwa mahali ni pa kuwa mkali, utamuona Mtume namna gani alivyokuwa akiwa mkali, bali utamuona Mtume wakati mwingine alikuwa akitumia maneno makali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, amekuja kijana mdogo, amwambia Mtume, ya Rasulullah, Muadh ibn Jabal huswali isha na wewe hapa msikitini. Kule kwetu katika majumba yetu hatuswali isha, huwa tumsubiri Muadhi mpaka atoke hapa aje kule atuswalishie isha. Jana alipokuja Muadh, na mimi nilikuwa nina mbuzi nimeziweka nje mara moja, karibu saa tano, ya Rasulullah, ndio Muadhi amefika sasa, swala imekimiwa, ameingia kibulani ili atuswalisha, na mimi pale nje ninaweka mbuzi. Muadhi baada ya suratul Fatiha ameanza kusoma suratul Bakara, nikasema pengine zikimalizika aya kumi atarukuu. Akaendelea nayo suratul Bakara, nikitahamaki ameanza tena suratul Nisa, hiyo ni rakaa moja, bado yuwasoma tu.
Nilipoona swala yake ndefu, mimi nilivunda swala, nikaswali kivyangu vyangu nikamaliza kwa sababu ya wale mbuzi. Nikamaliza kivyangu vyangu kisha nikawachukua mbuzi hao. Habari niliyoipata ni kuwa Muadhi yuwatangaza kuwa mimi ni munafiki kwa kuwa nilivunja swala. Sasa muangalie Mtume amemuita Muadhi yuamuuliza, umewaswalisha vipi watu jana? Akamwambia, jana nimesoma kidogo suratul Baqara na suratu An-Nisai. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jambo limemkera, lakini angalia lugha aliyoitumia Mtume kwa Muadhi. Mtume akamwambia Muadhi, afattanun anta ya Muadhi, wewe Muadhi ni mtu atakakuatia watu fitna. Fitna ni neno baya, si jambo zuri, lakini muangalie Mtume kwa kuwa lile jambo limemuudhi. Na Muadhi ni mtu ameishi na Mtume, aijua swala ya Mtume. Mtume amuuliza Muadhi, afattanun anta ya Muadhi, wataka kuwafitini watu katika dini? Kwa nini usisome washamsi wa duhaha? Kwa nini usisome walaili idha yaghsha? Kwa nini usisome wasamai dhati alburuj? Kwa nini usisome wasamai wa tariq? Waswalisha watu na salatu al-isha, katika swala ya Aisha waswalisha watu na suratu al-Baqara. Haikutosha, waongeza na suratu an-Nisai. Lakini muangalie Mtume, mbedwi amekuja amekojoa msikitini, Mtume hakumtolea ukali, kwa sababu yule mbedwi lao Mtume angelimtolea ukali kumfukuza. Yule aliyekuja akazungumza katika swala, Mtume hakumtolea ukali, kwa sababu lao atamtolea ukali ni kumfukuza. Lakini muangalie Muadhi ameswalisha watu swala ndefu, Mtume Muhammad hakumwambia kwa lugha ya upole, wala hakumwambia kwa lugha ya kubambanya, Mtume alimtolea ukali. Na hivi ndivyo alivyokuwa bwana Mtume Muhammad, kila jambo alikuwa akilipima, akijua hili liwekwe wapi na hili lastahiki wapi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tupambike na tabia za bwana Mtume Muhammad, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.